Kevin. Unaogopa nini mpenzi? Naogopa kupenda kupitiliza. Vipi kama ulikuwa unanitamani tu? Nilijua tu lazima utakuwa na hofu na hilo swala, lakini kuhakikishie nilikupenda, nakupenda na nitazidi kukupenda. Nitafurahi sana kama utabaki kuwa hivyo. Shika kifua changu mpenzi, na uyasikilize mapigo ya moyo wangu. Kila pigo moja linapopiga utamka nakupenda Ana. Siku ambayo mapigo ya moyo wangu itasimama ndio siku ambayo hautonisikia tena nikisema nakupenda Ana. Unajua kwa nini? Sijui. Kwa sababu nitakuwa nimekufa tayari, sipo katika ulimwengu. Kichwa changu kinawaka moto. Nahisi kuchanganyikiwa jamani. Nakupenda sana mwanaume. Ana, katika bustani zote duniani ni mti mmoja tu ambao nimekula tunda na kuhisi ladha halisi. Utamu wa tunda ulionichanganya akili yangu na kunifanya kila nihisipo njaa basi naufikiria huo mti pekee. Basi nakuomba usijaribu matunda mtu mwingine, maana yanuka kasi. Nami nakuahidi haitokaa ikatokea. Nitakula sehemu moja tu. Ilianza kama ukani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekochi hizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhi na mimi ridhi. Mashabu sasa. Iwe keko ki kuhe. James, nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie. Nakusikiliza bosi wangu. Ni jambo lipi hilo? Na naamini mtu pekee anaweza kunisaidia ni wewe. Tafadhali James, nahitaji msaada wako. Usiwe na wasiwasi bosi wangu. Nipo hapa nakusikiliza. Kama shida yako itakuwa ndani ya uwezo wangu, basi niko tayari kukusaidia. Nafurahi kusikia hivyo James. Asante. Shida yangu ni kuhusu rafiki yako Kelvin. Amefanya nini Kevin? Kuna matatizo yote amesababisha? Hapana. Wala kuna shida yoyote. Ila naona aibu kukwambia James. Lakini mficha malazi kifo mumbua. Nampenda sana rafiki yako Kelvin. jamaa atakuwa na bahati huyu. Mbona mimi sipati bahati kama hizi jamani eh? Nimekuwa musi sana eh? James bwana, acha utani. Niko serious mwenzio. Sasa mimi labda nikupe pole tu. Kwa sababu jimbo unataka kugombea tayari nimeshapata mgombea. Na amechaguliwa na wananchi. Mimi nafikiri ungeangalia nafasi zingine. Kama za udiwani mimi nafikiri zinafaa sana. Unamaanisha nini James? Mbona unaniacha njia panda? Kevin ana mwanamke wake na anampenda vibaya mno. Tena kwa bahati mbaya, penzi ndio kwanza bado jipya. Kwa hiyo sioni nafasi yako madamu wangu. Maana yule mtu kimgusa tu, bala inaanzia hapo. James, mimi nahitaji sana msaada wako. Niko tayari hata kukulipa. Nisaidie. Kwenye malipo hapo bosi. Kwani wewe unataka kulipa bei gani? James, mimi naomba ufanye kazi yangu. Ikifanikiwa, nitakupa pesa nzuri tu. Nitakupa mara 4 ya pesa ninayokupa kwa mwezi. Bosi acha utani bwana. Kwani unachokisema? Kama ni hivyo, mimi niko tayari bosi. Wow. Sasa James, niambie tunafanyaje? Wewe ushampata huyo ni wa kwako. James, unajua mimi nampenda sana Kevin. Tulia. Isiongee sana bosi wangu. Hili swala la heshima. Acha niende nikawaze. Nitakaporudi narudi na mbinu mpya. Unajua James, mimi nakuamini sana. Alafu ile jambo likitiki. Wewe mwenyewe mbona utafurahi? Simalizia damu wako. Nakuamini wewe uko sawa.
Zama yota uangaraza. Yani kama ingekuwa ni harusi, yani mmefunga ndoa, ningesema mko honeymoon. Maana zaidi ya wiki mbili sasa ndugu yangu. Haujatoka hata kuja kunitembelea ndugu yako. Hata kunipigia simu tu ndugu yangu, unaendeleaje huko? Huko unajilia vitu vyako taratibu. Leo ndio umepata muda wa kutoka. Ni kweli kaka. Kama unavyojua bana, mahusiano bado machanga yale. Hivyo yanahitaji muda zaidi ili kuweza kuimarisha. Unalosema ni jambo la kweli. Hata kama usingelifikiria wewe, nadhani mimi ningekukumbusha. Lakini kwa mbali naona kama Sakina kafanikiwa kukuweka kwenye chupa ndugu yangu. Hauna pa kutokea. Mlango uko juu, mpaka urukie hivyo utoke, sio hiyo. Unajua Kevin ndugu yangu, kuna wakati unapokuwa unakipigania kitu kwa muda mrefu, kwa hiyo unapopata nafasi ya kukipata lazima ujaribu kukithamini na kukitunza. Kwa hiyo kwa namna moja kuna nafasi fulani imechukua kwenye maisha yangu, lakini pia hata kwa upande wako bwana. Maana naona ruti za Ana zipungui pale nyumbani. Nilitaka nishangae kwamba tutamalizaje mazungumzo bila nawe kunitupia dongo. By the way bwana, for this time I'm happy na furaha yangu imetengenezwa na Ana. Kama ulivyosema wewe, ukipata kitu ambacho ulikuwa na struggle kukipata kwa muda mrefu, lazima ukiwekeze muda kwenye kukihudumia na kukitunza pia. Kwa hiyo hatuchekani. Ni kama ule msemo sio unasema nyani haoni kundule. Usimalizie. Hali gani ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya Movie in Swahili? Basi leo tunakwenda kuitazama season yetu ya First Love kupitia Movie in Swahili, na hii ni episode ya 8 ambapo tunakwenda kutazama highlight nini ambacho kilitokea kupitia series hii ya First Love ya Donta Family. Kwa hiyo ninachokuomba ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube, na kutakia kila laheri la utazamaji mwema kupitia Movie in Swahili. Asante na kwa heri. Tunaendelea na series yetu ya First Love, na hii ikiwa episodi ya 8. Bado Kevin na Anna wakifurahia uhusiano wao wa kimapenzi. Upande wa Oti nako mapenzi yamekuwa motomoto. Lakini kwa habari njema ni kwamba Sakina amechaguliwa kwenda chuo Dodoma, lakini ametoa ahadi kwa mpenzi wake Oti watakwenda wote Dodoma. Kwa hiyo ni furaha kwa wote marafiki. Lakini kama unavyojua tena kwenye furaha hapakosi karaha, ameingia dudumizi kwenye mapenzi ya watu. Huyo ni bosi wake na Kevi, ametokea kumpenda kijana wetu Kevi. Imefikia wakati katangaza dau kwa rafiki yake Kevi, kwamba atakapofanikiwa kumpata Kevi basi atamzawadia zawadi. Tukirudi kwenye ingizo jipya tunaona kijana mpya anaitwa James. James ni rafiki yake na Kevi, lakini anaonekana kama sinichi hivi, na mipango yake ni pesa na kumwalibia Kevi. Je, ataweza kuvuruga mapenzi ya Kevi na Anna? Wote atujui. Basi fanya kufuatilia mwendelezo huu kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri ya kuonana.